Yote ninayojaribu kusema ni kwamba nina uhakika Adele hakujiua mwenyewe wala mke wake. Nina uhakika Aden na Susan waliuawa. Unamaanisha kwamba sisi ni waadilifu? Raji Abu Zakia na Umu Zakia. Unajua jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii? Hebu niambie. Wazazi wajue, lakini watoto wanajua na unakataa wazazi wao kufanya yale waliyofanya hapo awali. Zama sasa zimebadilika na lazima watu wakubali hilo. Sawa. Sitaki kuwaona hata wanatia mguu katika hii nyumba tena. Unanielewa Haisam? Wale walimuua Susan. Wamevunja moyo wangu. Wacha tubadilishe mada na tuzingatie kile ambacho ni cha muhimu. Tutafanya nini kusianza kirangi? Love Me Note, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili pekee.